Thank you.
shetani akawa mmoja wao, basi hapo kubwa jamani na kifo kikaingia duniani. Kwa miaka mingi sana wanadamu wamekebwa na mambo ya kifo. Hata sasa wengi tunaogopa kifo, tunaogopa kifo. Kuna mtu ambaye anatamani kifo kuingia hapa sasa hivi, tunaona wale watu, kila mtu atajitetea kwa mguu wake, kwa kutoroka, kwa kukimbia, tunaogopa kifo. Kwamba Kristo amekuja duniani na kifo chake na ufufuo wake unatupa matumaini kwamba sasa kifo tena kimeshindwa. Mauti yameshindwa, sasa kuna maisha mengine ambayo tutaishi hata baada ya kifo. Na ndio maana tuna sababu ya kusherehekea ufufuo. Mtakatifu Paulo msimizi mwingine anasema, kama hakuna ufufuo, basi na sisi hatuna imani. Imani ya Kikristo inajengwa kwa msingi wa ufufuo. Na ndio maana tunajivunia kuwa Wakristo, tunajivunia kuwa Wakatoliki, kwa sababu naamini baada ya kifo tutafufuka, tutakuwa na miili mitukufu kama ile ule mwili wa Kristo aliyefufuka. Ile ambayo tunaona a body that has no limitations of the physical process of nature. Shall not be limited by the forces of gravity, shall not be limited by space and time. The gift of the resurrection. The might of Christians is because of that. There are those who believe in the reincarnation, that you can, when you die, you may be born like a mosquito, like maybe a chameleon, like maybe a louse, something like that. But for us to believe, we will be born anew, the same body but glorified. That's why we are proud the Christians. So when Paul says resurrection is the cornerstone of our faith, it's right. I think where we are seated, we are in the right place. There are those who don't believe even in the resurrection. Life is here and ends here. It's all witnessed. Enjoy your mammals, roots, but that was when you are living. That's of course there's no other life to live. So for us to live, there's another life to come. And this is an assurance of Jesus Christ by his resurrection. So we have all reason to celebrate the resurrection of the Lord in this period of Christmas. Now, katika somo ambalo tumesikia, somo la kwanza, kuna mgawanyiko katika kanisa. Paulo amefanya kazi vizuri sana katika safari yake ya kwanza. Safari yake ya kutangaza injili, safari ya kueneza dini, alipowekewa mikono yeye pamoja na Barnaba na vijana aliyekuwa anaitwa John Mark, waliwekewa mikono na mitume kule Yerusalemu. Moja kwa moja waliondoka kwenda kuhubiri na kutangaza injili, na kila sehemu waliokuwa wanaenda, mbegu yao ilipandwa na wote. Kila sehemu kulikuwa na jumuiya ya Kikristo iliyokuwa inapanwa na kutengeneza vizuri. Katika kila sehemu wametembea sehemu mbalimbali, wametembea kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, wametembea sehemu kama Tembe, wametembea Ikonia, wametembea Listre, wametembea Luka na Pisidia, na sehemu hizo zingine zote. Basi katika msafara au mkondo wao wa kwanza wa msafara au safari ya imani, wameshakamilisha. Sasa wanarudi mahali ambapo walitumwa. Ukitumwa lazima urejeshe ripoti. Wao walitumwa na mtume Yerusalemu, wametembea sehemu zote, hasa sana kwa miji za mataifa. Wamemaliza safari yao ya kwanza mishonari, sasa wanarudi Yerusalemu kupeana ripoti. Hiyo ni ishara ya mtu ambaye ametumwa, mtu ambaye tumwa na mwajibika zaidi. Wengi huwa tunatumwa lakini hatuandishi ripoti, school unatumwa na mzazi shuleni lakini haurudishi ripoti nyumbani, ama ukurudisha ripoti nyumbani zitafuta kurudisha mzazi. So hata sisi kama kanisa tunatumwa kurudi mbalimbali, tunatumwa kufanya kazi. Sasa usijitume, unatumwa.
to be sent. And the church will be sent. Christ sends the apostles send Paul and Barnabas. So when they are coming back, they report. Wamemaliza safari ya kwanza ya missionary. Lakini kuna jambo ambalo wamepata pale, inaleta mgawanyiko. Imeleta mgawanyiko katika makanisa ambayo wameanzisha. Sasa kanisa linakuwa na watu wameingia ndani, Wayahudi na watu wa mataifa. Wayahudi walijiona kwamba ni taifa teule, uzao wa Abraham, uzao teule wa Mungu, uzao ambao sio sawa na mataifa mengine. Na hasa sana hawakuona mataifa mengine kama Samaria, kama kule Kaini, na watu wengine hata Wakorintho, Waefeso, Wagalatia, hawakuonekana ni sawa na Wayahudi. Lakini sasa Injili ya Kristo zileta hao pamoja, wote kukaa katika jamii moja, jamii ya Kristo. Lakini sasa wanapokuja pamoja, kuna wengine wanaimpose mila zao. Wayahudi wanataka kuimpose mila zao kwa watu wa mataifa mengine. Wanawaambia tutataka kuwa Wakristo mpaka uweze kufanya nini, mpaka utahiriwe. Tohara lazima utahiriwe, must be circumcised. So at the condition the Wayahudi sana hivi, you want to become the person of Christ so that we live together as one community of Christ, you must be circumcised like us. In the epoch of children, it's not us, even Abraham, no circumcised. They are telling you, he was circumcised by Sarah, the wife. The baby is Abraham, they are circumcised. But I don't know if Sarah, the boy, gave Sarah, but Paul and others are very amazed at the missionary. Anaenda mahali, anapata kijana ambaye anaitwa Timotheo, kijana mzuri kabisa, hodari, ana maarifa, ana akili, ana hekima, ana ufasaha wa kuhubiri, lakini hajatahiriwa kwa sababu ya dini si Yahudi. So Paulo atafanya nini? Atachukua kisu cha kukata sukuma wiki, na anaweza kusakafisha, anaweza kumtahiri Timotheo, waanze kufanya kazi kwa sababu watu hata hata kukubali kama hajatahiriwa. So what they are imposing is this mila. Vile sisi sasa zingine tunaimpose mila zetu kwa watu wengine, ama tunajiimpose kwa watu. Ndio unaweza kujiimpose kwa mtu, utahiri na forcing yourself. The quality of forcing ourselves on others when we are not needed. The character of forcing our ideas on others when they have not even asked, give us the ideas. So you force your ideas. The character of starting to speak, you will be your children when you are not asked to start talking. That's what we are talking about. The position of ideas, the position of ourselves of others when we are not needed. So, the only thing you can impose on others is Christ and this message. You can't impose your own thing, your own work, your own fikira on the fikira of the community. You cannot impose the message of Christ, the cosmic message of the community, of the family. You can't impose your own thinking, your own feelings, your own ideas that are not even tested by the gospel. So this is the problem now. Sasa Paul anasema, Barnaba, mnajui mambo kitu. Sasa hao watu wamekataa hata kwa pesa, hawataki kukaa washiriki pesa ya Bwana pamoja, kwa sababu anasema wewe ni Mgalatia au Mwefeso, wewe ni mtu wa mataifa, wewe sasa umetahiriwa, huwezi kukaa na sisi. We have seen that in Africa, in Kenya, when a community is not circumcised, our mama is circumcised, our sister. There are some communities where the whole year here, where they are being what about the whispers, mama will be a better help? They were not here, we got up about it. We got up about it.
the waste of the head. There are some communities that stay involved in that. And the one who goes to others. This is relative. No, but missionary also, when you have a cousin, you can say more than a year. When you have a cousin, you repeat what you mentioned to South Africa, when you have a cousin, you have a cousin, but you can say more than a year. You repeat what you mentioned to South Africa, when you have So they started a demonstration. They were in mission. You have told them the work of Christ is not about circumcision. It's about the gospel. Spirit of Christ. People were circumcised themselves. But his work is to become an evangelist. Yeah. So we still have that. At one point, So you want to impose your political brain on the community. You want to force. And then, your brain model is the word team, democracy. So you want to force. So, those are the things that bring divisions. We need to coexist. Kuna mirengo ya kisiasa sasa sahihi. Sama anasema ni farasi moja. Wengine wanasema ni farasi mbili. Wengine wanasema ni farasi mbili na boda moja. Au boda mbili. Those dogs are there. But you know we live as a community. So, mtu ataongea yake. Usikilize kama unataka. Kama unataka, hepa kwa rekodi. Lakini kama inawezekana, uonesha wewe uko na political maturity. Usikilize. Lakini uamuzi ni wako. Kwani baadaye utakuwa dokta. You will be alone. Hata kama utakuwa umefanya nini. So, sikiliza hizi. Sera. Kuondoka. Sikia kulikuwa wachanja sikisi. Kwa nguo ya Azimio na nguo ya Kenya Kwanza. Anataka kula huko, akule huko. Anataka kule huko, akule huko. So, those clothing the sikia sinia hangu kwa nipazeni. Kwa hana sana Kenya Kwanza. Hakuna Azimio. So watu wameanza kuwa wachanya kama wanasiasa wazimtenda. Na ni simana na kutendeli politicians. Lakini what is very important is this coexist. This coexist. Whether you belong to the brain or the other, you all belong to what? The family of the people of God. Even in the family. You may not force somebody. Suppose as a reality, mshawishi na basi, shika lehe, na mambo kama haya. Sasa tunaona hawa wamepata heshima na wanapeleka kwa mtume. Wanawaambia mahali tulienda tunafanya kazi nzuri sana, lakini tumepata shida. Hawa tunaona mtume wanawaambia haya, baada ya kusali tunaona mwende huko, urudi na hiyo barua. Na kama hawatawaamini, hawatawaelewa, unaenda na vijana wawili wao ushahidi. Nawapatia Sila na nawapatia Yuda, Barsabas utembee nao. Na barua ndio hii ambayo tunaandika mwende naye kwa Samweli, kwamba enyi ndugu katika Kristo. Sasa tena hakuna kulazimisha mtu kutahiriwa nawe Kristo. Mwangalie tu mambo matatu, kwamba tuachane na kuabudu miungu wengine, tuachane na kuua au kumwaga damu ya mtu bure, na mwisho wachane na washirati. Mambo hayo matatu ndio yametajwa hapa. And I think those are the capital sins. Capital sins, murder, idolatry, and adultery or fornication. Those are the three sins that are mentioned in the first reading. If we avoid that, then we are saved. If we avoid that, then we have circumcision of the heart. Avoid those three things. Idolatry, paying money, obeying rules,
politicians or paying human beings to avoid that. Because that's the idolatry. That's idolatry. To avoid killing one another. Murder. Murder. You kill somebody because of another. Kill somebody. Especially now, you may say, you don't have to find a plan. When you come out of Kufa, you sit there. So you die. Yeah, the person who did not that's the matter. Who will do for some of you? Yeah, it's like, how am I flying? Look at that. She will come and allow you. How am I get poisoned to go out? It's not a tax, that's the person that's a tax. But the person who because given, the lack of the tattoo, number of tattoo, and foundation. Those are the worst sins. In fact, in the communities in West Africa, the worst, what kills people? The consultation shamba, the consultation makobe kwa shamba yako, takula pa. We hear kwa kiosuki ya mungine, that's the tattoo. Those two things they give. So they just have a good quality of the community. Those two things are the greatest cities, communities around West. So, and we are being warned to that. Alafu, tunaona sasa, solution ya ima neno, ambayo tumechukuka katika somo na kwanza, na patikana katika somo la injili. Kristo anasema nini? Mtu kama anampenda, nishike maneno yake. Nishike maneno ya Mungu. Na tukishika maneno ya Mungu, Mungu Baba atatupenda. Na yeye pamoja na mwanawe, atakuja kukaa ndani kwetu. Atafanya makao ndani kwetu. Sio kwamba Mungu, Baba na mwana, watakuja fisikali wakae ndani kwetu. Neno lake litakaa kwetu. Ili tuongee. Tuongee kama Kristo mwenyewe, tuishi kama Mungu Baba mwenyewe, tufanye yale Mungu Baba ametufundisha kufanya na tunaona akifanya, basi Kristo atakuwa anaishi ndani yetu. Alafu pia hapo tunaona endelea katika Injili. Endelea katika Injili anasema amani na wachieni. Amani na wachieni. Peace na hivyo. Na tukumbuke kwamba asa sana katika njini ya matayo mlango wa tano kumambiwa blessed na peacemakers for the good children of God. So, tukio watu wa amani, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Alafu tena, anilea kusema amani ambayo inawapatia ni tofauti na amani ya ulimwengu. Amani ya ulimwengu. Amani ya ulimwengu. Amani ya ulimwengu is what we can call absence of war. Like hapa, hakuna vita, hakuna mtu anapiga mwingine. Hakuna vita hapa, hapa vile viko Ukraine na naona? But that does not mean that we have peace. In fact, some people say absence of war does not necessarily mean that there is peace. We are not seeing land and lashes anything here. That's why Christ promises this peace is different from the world. The peace in the heart. As far as you are here, you are here. She can be. I want to be. She can be. Now, for a week, I'm going to be a person. I'm going to be a person. I'm going to Nyanga kumi, hajapewa kazi. Watu wana shita katika kile shita za kiroho na wanafulumu. Kwa hivyo, they don't have peace in the heart. Peace in the heart. Kusili tumesikia, tukona mtu wanatembea na yuki. Mesikia ya mene. That is now neo-witchcraft, no? Neo-witchcraft. The new witchcraft that we have. Just like when you want to be a watu, oh, utakula nyasi. Mtu anajifanya, anaika, analipwa, anaanza kula nyasi, na sisi tunasema, basi. Huyo, anakula nyasi kwa sababu, anaika kitu. Kumbe, they are just being what you call stage management.
because of what? Money. Because of money. So, must be very careful. Those are your witchcraft coming up. Again, it confuses, confuses us. And so, the beast that Christ uses is with beast. They are money, they are money alone. To be alone. To be alone. Amani ya rohoni. Nayo inapatikana wapi? Kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo linatuongoza kutoka ndani. Alafu tunaona amani ya Kristo. Kristo mtoto wa Mungu na Mungu Baba kushaingia ndani ya zetu, mioyo yetu inakuwa na amani. Kwa hivyo amani ya nje na tunakuwa na amani ya ndani. Tunatulia nje ya kuwa na matatizo. Kuna pata mtu za mapema kwa Yesu yako sababu na Kristo ndani ya roho yako. Na hiyo ndio amani ambayo tunasikia hapa kwamba yoyote isihangaike wala isiogope. Mimi sitawapatia amani kama ile ulimwengu nawapatia. Lakini nimesikia haya maneno yangu. Alafu anasema utaondoka. Kwa hiyo katika haya masomo mawili tukizingatia mambo ambayo tumesikia somo la kwanza na la pili, basi tutaelekea kule somo la pili. Nimeweza kusema kitabu cha Ufunuo kwamba Yohana anaona Yerusalemu mpya ambayo kuna Mungu Baba na Mwana Kondoo, na katika kuta za Yerusalemu mpya ameandikwa majina ya mitume kumi na wawili. Sasa hapo mbinguni Mungu Baba alipo na Mwana Kondoo Yesu Kristo aliyechinjwa kama sadaka ya kutuondolea dhambi yuko kule. Mitume kumi na wawili wameshafika kule Yerusalemu ya kule mbinguni. Wamepitia shida mbalimbali jinsi tutaka kukua tumesikia katika kitabu cha Ufunuo. Tutasikia kama vile wamevaa nguo nyeupe, wamebeba mitende, wanaimba hosana. Na wengine wanachukulia wanasema hawa watu walio na nguo nyeupe ni watu wa aina gani? Na Mwana Kondoo atasema hapana, hawa ni watu ambao walipitia kwa shida nyingi wakiwa duniani, lakini walisimama imara katika neno la Kristo na wameosha nguo zao katika damu ya Mwana Kondoo. Sasa huko ndio hata sisi wote tunaalikwa kwenda, kama tutazingatia mambo tuliambiwa katika somo la kwanza na hayo mengine Kristo ametuambia katika somo la Injili, basi hayatakuwa tu majina ya hawa mitume kumi na wawili, lakini hata majina yetu pia yatakuwa kule, na huko ndipo kila mtu anatamani kwenda. Kwa hiyo leo tunashuhudia pia ndugu zetu ambao wanaenda kuwa commissioned kama watu wa haki na amani. Haki na amani. Justice and peace. Justice and peace. And Benedict, kwa barua ambayo aliandika, anaongeza neno reconciliation. Kuna mahali wanasema, if you want peace, work for justice. If you want peace, work for justice. Alafu, kwa Benedict, anasema hivi. Anasema, reconciliation comes. Reconciliation comes. Justice and reconciliation, they give us peace. Reconciliation and the justice, you will be to give it as a man. And so, as a man, to be reconciled here. Na kazi yetu itakuwa kubwa kwa sababu unaenda kutetea maslahi ya watu katika jamii, watu wanyonge, watu ambao wanahurumiwa, sheria vibaya kwenye sheria fisikia katika kisoko. Kitabu cha kwanza na kabisa watu, hiyo ndio kazi yetu. Tutakuwa tunaenda kufufua maisha ya jamii ili kuwe na ukweli, kuwe na haki, kuwe na amani, kuwe na maelewano na jamii basi ishi vizuri. Naombea wanafunzi wetu wa dini wanapofanya hatua yao ya kwanza leo, kwa hiyo wakaimarisha katika imani, imani ambayo itawafanya kufike kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hatua ya commission ya CJPD imefanya mwisho. Tutakamilisha hatua tuliyokuwa tumeanza ya wanafunzi wetu kwa
tunakutaje na shukuru kwa upendo wako kwa sababu ya kusema wewe yote huu ndio mimi wangu atakotolewa Amen.
anasema ukinipenda utazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapelekea mtetezi mwingine ili awepo kwenu hata milele. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unayetutengeneza upya kwa uzima wa milele katika ufufuo wa Kristo, uzidishie kwetu tunda la sakramenti ya Pasaka na ututie moyoni nguvu ya chakula hiki cha wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Si Jesu Kristo daima na milele. CJPD amani. Kwa hivyo mfungatatu ni kipindi cha kufuzu na kutupa rasmi. Hawa wana haki na amani ambao baada ya mafunzo ya muda leo hii wanatumwa rasmi kwenda kusaidia kanisa kueneza injili ya haki na amani na kuwasaidia wale wasioweza katika jamii. Hivyo kwa fursa hii tutamkaribisha padri kwa kika jenerali na mwelekezi wa misa hii aweze kuwaita mmoja baada ya mwingine hawa wote ambao wanaitwa leo na kufuzu, na wanapoitwa wataitika kisha watembee mtaani. Karibu padri. Basi anza kuita Francis Wenger. Bridget Mambo. Nipo. Lorraine Ambina. Jacqueline Ajala. George Onaya. Nipo. Matilda Ongere. Nipo. Paul Wendela. Musa Ismail. Francis Bahati. Yasinda Abulo. Kathleen Sawaya. Vitalis Odamina. Nipo. Mary Umoni. Ernest Shiroya. Nipo. Julia Owino. Nipo. Jane Mukea. Pius Mami. Lois Anyanda. Jenny Pimba. Kevin Simiu. Bernard Akosa. Julius Shiche. Jane Wele. Patrick Bisu.
prayed. Sante isaje kwenye magoti baada ya kuongoza kwenda kupia nani zetu ya katizo ni ishara ya kubali kupia mtumwa wa jinsi ilivyokubali ilivyo katizo wa mada ya kwanza. Karibu sana kuzoezi kwa mungu la pasta imezikwa pamoja na Kristo katika ungamizo ili uweze kutembea pamoja naye katika uzima mpya. Kosa la Roma tulikuja na dini ya ubatizo mtakatifu ambapo tumekataa shetani na kazi zake zote na tukaahidi kutumikia Mungu katika kanisa takatifu Katoliki. Tunamkataa shetani kuishi kwenye uhuru wa wana wa Mungu. Tunamkataa. Tunakataa miguto yote ya uovu na ya ibilisi, kisasi, kakae, kushwa na maovu yote yanayowanyima haki na kuwadumisha wana wa Mungu ili kustawaliwe kama mwenye dhambi. Tunaikataa. Tunakataa shetani asiri na mfano mfano wa dhambi ili usitii amri za Mungu kila wakati. Tunamkataa. Tunamwamini Mungu Baba mwenye uwezo wote na kutolea kuishi kuzingatia amri zote kama familia yetu ulipopata uzima mpya kwa ubatizo. Tunamwamini. Uko tayari kutakuwa Mungu ili uishi milele badala ya kutakuwa maovu ya ufisadi na hivyo basi kupoteza baraka za watu wa Mungu. Niko tayari. Mwangaza wetu Kristo yu tayari kuteseka kwa kukataa Mungu. Uko tayari kuwa mshahidi kuwa mwanga na nuru ya dunia. Niko tayari. Ikufunguliwa milango kwa heri kwa Roho Mtakatifu na enzi kufuata sheria ya Mungu na sheria zote halali za kumpenda Mungu na jirani yako. Unajitolea. Mwongozo na Roho, mwongozo na kanisa, uko tayari kuwa mfasi na mtumwa kuibadilisha jamii iliyooza kwa sababu ya ufisadi. Uisafishe kwa kujitolea kwetu kwa dhati
kukataa kufa na kushiriki katika ukosaji wote. Niko tayari. Na mwamini Mungu Baba muumba wa mbingu na ardhi, Bwana wa vyote vilivyoumbwa. Ninamwamini mwanawe Yesu Kristo aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa na kusulubiwa kutokana na matendo ya ukosaji ya Yuda, akafa ili atukomboe kutoka kwa ukosaji wa dhambi, akafufua siku ya tatu na kushinda dhambi na kuangamiza mauti. Na wale wasioweza kupata dawa kwa sababu ya ufisadi.
Asante na nafsi yako kuweka hadi leo kama huna shilingi kwa njia yoyote kisadi na utaunga mkono kambini ya kanisa kwa kisadi ambacho ambayo ndio na suku na chelicheli na maovu yote katika jamii. Kiongozwa na kwaya yetu na wimbo wa kitume utaunga mistari miwili ili tuweze kukabidhi fomu hizo pale mwelekezi misa hii. Fomu hizo zitawekwa kwenye faili na wakati wote ambapo unapatikana wewe umeshiriki katika kuruka amani katika jamii, utakuwa tunaangalia faili na kuuliza huyu ni wewe ama ni mtu mwingine aliyeweka hii hapa. Kwa hivyo tafadhali tuweze kuweka foleni mbili tuweze kukabidhi pale fomu hizo. Too late. Starting with me, thank you.
ukamilifu katika kazi ya kanisa. Karibu Padre. Kizima mshumaa wako unazima imani.
sawa sawa. So mwanga ule uendelee kuwaka kile kile. Por
Musa Ismail. Francine Bahati Levy. Catherine Zawai. Jacinta Akoyo. Julia Uwino Amala. Lois Anaka Mamun. Jeffrey Mbaya. Vitalis Wakamila. Dore Mukio. Nancy Adjamu. Nancy Adjamu. Asante ikiwa cheti chako utakipokea kwa leo, basi kitatayarishwa na utakipokea. Tutaomba tu wote waliofuzu waweze kuangalia Wakristo ambao mtaenda kufanya kazi nao, tafadhali geuka ili uweze kuangalia Wakristo kama waweze kuwapatia makofi. Basi nashukuru sana, nashukuru wote mliojitolea kushiriki katika mafunzo haya. Padre, Padre Mkoho, tupatia nafasi ya kushirikiana na parokia hii kwa ajili ya mafunzo haya. Tunaomba mwitikie wito na mfanye kazi jinsi kanisa limetufunza. Naomba pia kutambua viongozi wa parokia zote zilizofika hapa, zikiwemo Malaba, Shisiru, Utoni, Amalemba, Lubao na pia Luanda na Komari, na chapa hizi ya Mungu. Tunashukuru sana wageni wote waliokuja kujiunga na wana CJPD Cathedral. Tutaomba kwaya ingine niko mmoja wa kuketi, ikiwa uko na ua ungependa kufundisha yeyote hapa, chukua nafasi hii na kuketi ili misa iweze kutamatishwa. Karibu kwaya. Rudi ukicheza kidogo, usirudi hapa kama mchezo. Kwa hivyo najua kwaya wanaenda huko mzuri. Rudi ukicheza polepole kwa furaha, kwangu umeitwa ukaitika. Yeyote aliyena huwa apasikii uvishe wanaporudi uketi. Asanteni. Mapadri wanatembelea Wakristo na jumuiya.
kuchari kakula siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi huu mwaka huu saa 3 asubuhi. Jumuiya ya Mtakatifu Matthew Mayaka Roho itatuongoza kwa usomaji sala za waumini, matoleo na usomaji wa matangazo kwenye kanisa kuu. Wakristo wadumishe usafi wa kanisa kuu siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi huu mwaka huu. Ratiba ya wiki. Leo Jumapili tutakuwa na mamishoni kwa wale waliohudhuria mafunzo ya CJPD kwenye misa ya saa 5:30 asubuhi na imeshafanyika. Jumatatu tarehe 23 mwezi huu mapadri kukutana na viongozi wa Vincent de Paul kutoka kwa kila jumuiya saa 2 asubuhi kwenye ukumbi wa parokia. Jumatano tarehe 25 mwezi huu mwaka huu mkutano kwa viongozi wa kuria baada ya misa ya saa 1 asubuhi. Ijumaa tarehe 27 mwezi huu mwaka huu mwanzo wa novena ya Roho Mtakatifu baada ya misa ya saa 1. Wakristo wote wahudhurie. Siku hiyo hiyo ya Ijumaa kutakuwa na misa, mafunzo na michezo kwa wanapiaPC wote saa 2 asubuhi kwenye kanisa kuu. Jumamosi tarehe 28 mwezi huu mwaka huu misa ya kila mwezi kwa wanakata wa ICA, Youth of the Night na MYM saa 2 asubuhi. Siku hiyo hiyo ya Jumamosi kutakuwa na mafunzo na michezo kwa wana MYM baada ya misa ya saa 2 asubuhi. Pia kutakuwa na maombi ya pamoja kwa Wakristo wa Mayaka Roho Parish saa 1 asubuhi kwenye shule ya msingi ya Mtakatifu John Mayangano. Jumapili tarehe 29 mwezi huu mwaka huu padri kukutana na wana wa ICA baada ya misa ya saa 5:30 asubuhi. Kufikia sasa viongozi wa jumuiya na vikundi vya kanisa wamewasilisha pesa ya Family Day kama ifuatavyo. Mayangano Parish Sentrosa wa Mlima 33,900. St. Matthew 25,450. St. Timothy 17,950. St. Maurice 15,450. St. Barnabas 11,500. St. Augustine 6,600. St. Francis of Assisi 6,000. St. Athanas 0. Total 116,850. Mutembi sub parish Sacred Heart 25,050. St. Paul 13,200. St. Peter 6,000. St. Teresa 2,800. Divine Mercy 1,500. Takatifu Maria 1,200. St. Ambrose, St. Veronica, St. John, 0. Jumla 49,750. Nidimani sa parish St. Scholastica 4,600. St. Jude
Siwa, Evushelina Tano, Nyamoya, Tanatini. Kata, Kumina Tatu, Nanatano. Finance Committee, Evusaka. Sima, Evutatu. Choir, Evumoya, Nanatano. Yumba, Evumiamoya, Shirina Nune, Nyanane, Nanatini. Misho watangazo, sante. Katika barabara zetu tisa na hata mosque ya kwetu watu wetu
about the better. Guide me for the sake of time. I want to ask our brothers and sisters from other parishes just to stand up and wave. Leo, Shudia, Amoya,
thank you for this important step that you have made in the life of the church here in the Cathedral, and also within the establishment of the church in the houses. Well, we can go with you. Sasa ishara inaweza kupinga wasani na ndio wasani wana mambo mengi sasa hiyo na mambo unaweza mambo mengi ndani yake kufora mali ya umma kula hongo na hata kupeana hongo yote ni sasa kwa hivyo hii mali bend the laws, we escape the law, we are also corrupt person. And there are all of us, we have been candidates in the corruption. And your man, no of us has a tamaiki to send here, to your heart of that in a man. And to Ezek who said, yes, Anna, Uma, when you are not exactly, now to Ezek who is a Uma, to tell our Yogi, kufuata sheria na kuishi kwa amani. Basi nashukuru jumuiya ile kuongoza leo kutumia kati. Ni wale watakaongoza kwa kwa masomo na masomo na pia matangazo. Basi asante sana. Nashukuru ishi wale basi. Jesus.